Ebana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa soka kutokea nchini Tanzania. Tunaona ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya vizuri sana usani kwenye takribani misimu minne mfululizo. Ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufuatiliwa sana na huku ikiwa imeweza kufikia kwenye nyanja kati ya virabu bora Afrika, basi nao wapo katika nafasi nzuri sana. Basi moja kwa moja hadi hivi sasa wanachotazama ni kuhusiana na msimu wa 2022-23. Ni miongoni mwa msimu ambao wenye ushindani mkubwa sana ukilinganisha na misimu ambayo iliyoweza kumalizika. Na hii basi hadi hivi sasa klabu ya soka ya Simba tuseme kwamba ikiwa inatazama katika swala zima la kuweza kufanikiwa kupata wachezaji ambao watakuweza kuleta ushindani na kuipigania klabu hiyo ya soka ya Simba. Lakini hadi hivi sasa moja kati ya taarifa ikimhusisha mshambuliaji hatari sana mwenye raia wa kule nchini Burundi, husi mwingine anafahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kutokea kwenye klabu ya soka ya Yanga, na mara baada kuweza kushuhudia mchezaji huyo kuweza kushindwana na klabu hiyo ya soka ya Yanga kuhusiana na maslahi ya kimkataba. Sasa rasmi tuseme kwamba Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa mchezaji ambaye yupo huru kabisa, lakini ni mchezaji ambaye anayetazamwa sana na timu mbalimbali, na huku akiwa wanahitaji kuweza kupata huduma yake kwa sababu amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana anapokuwa uwanjani, hasa kwenye timu husika. Na hivyo basi tuseme kwamba yeye kama yeye hadi hivi sasa yupo kwenye rada za timu mbalimbali, lakini klabu ya soka Simba mara baada kuweza kutupa dau lake kuweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo. Yaani nini hasa maoni yako kabla ya kukufikishia taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo zidi ya klabu ya soka Simba? Unaviona je Saido Ntibazonkiza akisajiliwa na klabu ya soka ya Simba, je ataendelea kuonyesha makali yake, ama una ushauri gani kuhusiana na mchezaji huyo? Basi kikubwa funguka hapo kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini rasmi taarifa zinasema kama hivi, imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba imeweza kuridhishwa sana na uwezo wa mshambuliaji aliyekuwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga, Saido Ntibazonkiza mwenye uraia wa kule nchini Burundi. Imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba wapo tayari kuweza kumpatia mkataba mshambuliaji huyo ambaye aliyewika sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, na huku akiwa ameondoka lakini bado ana kumbukizi kubwa sana ya kuweza kuendelea kukumbukwa kwa sababu ya mchango wake ambao aliweza kuonyesha ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga. Na hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia mchezaji huyo ameweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, na huku akihusika kwenye magoli takribani 17, na hii basi moja kwa moja mchezaji huyo ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa, hasa kutoa asisti lakini pia kwenye swala zima la ufungaji wa magoli. Na hii basi imeelezwa kwa klabu ya soka Simba wamelezishwa sana, na huku huenda msimu wa 2022-23 tukamshuhudia mchezaji huyo akibokea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kujisajili kabisa na kuweza kusaini mkataba ili kuhakikisha kwamba anawatumikia miamba hao wa soka kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club. Na hadi hivi sasa imeelezwa kuwa Saido Ntibazonkiza naye pia amekubali dili hilo, na basi muda wote kwanza hivi sasa mnamo mwadirisha kubwa la usajili tutamshuhudia akitambulishwa rasmi kuwa moja kati ya wachezaji ambao watakaweza kuchezea kwenye klabu hiyo ya soka ya Simba. Na basi tuseme kwamba lisemwa lolipo na kama halipo laja, lakini tuseme kwamba Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana kwa sababu bado anajivunia kwa uwezo wake ambao alikuwa nao, na huko anajivunia kwa ligi mbalimbali ambazo alizowahi kuzichezea. Na basi yeye kama yeye uwezo wake hakuna mtu ambaye asiyeufahamu, na basi ni dhahiri kabisa Saido Ntibazonkiza anastahili kucheza timu kubwa na timu ambayo yenye mafanikio zaidi. Na basi yeye kama anachotazama ni maslahi zaidi. Na basi endelea kwa nasi, lakini nini hasa maoni yako kuhusiana na usajili kama huu ambapo Simba Sports Club nia na madhumuni wanahitaji kuweza kupata saini ya Saido Ntibazonkiza, na huenda dirisha kubwa la usajili wakafanya mambo makubwa sana kuweza kumpatia mkataba huyo na kuanza kuitumika klabu hiyo ya soka ya Simba. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.